watu watakimbizana, mkeo kipenzi atakuona apige kona, wewe utamwona ukate kona kabla hajakuona. Wanao vipenzi tunaowapenda tutawakimbia na wao watatukimbia. Kwa nini? Likulli imri'in yawma'idhin sha'nun yughnihi, kila mtu ana jambo la msumbua la mkera, kila mtu anaziona amali zake hazitoshi. Yawma alqiyama ikaitwa yawma nadama, katika majina ya yawma alqiyama ni yawma nadama. Kwa nini ikaitwa yawma nadama? Liana huwa yawmun sayandamu kulla wahid min bani adam, kila mmoja atajutia, atakuwa ni mwenye kujuta yawma alqiyama. Kwa nini atajuta? Mwema atajuta kwa nini hakuzidisha katika amali zake njema. Asi atajuta kwa nini hakutubia mola huyu ambaye kwamba ni mkarimu, dhambi moja kaisajili moja. Kafir atajuta kwa nini hakumwamini Mwenyezi Mungu subhanahu.